Hey, madam, yani chai nakuja peke yake hata pira running mate. Running mate ndio nini? Running mate ni kama chesa, yani kifukushio. Yani kitu yenye ukikunywa hii chai side nyingine una balance inakuwa ping balance. Unaona? Hapo katikati. Kwanza unajuanaje na huyo kijana? You know your mindo? Huyo ni wa nyumbani. Lakini hata hiyo sikushughulisha. Huyu kasi yangu ni safi. Iko na mpaka muri ya Kevs. Unaweza uliza Nyasinski. Standard ya quality ni sisi hapa. Sasa una experience gani? Experience niko nayo ya kila mahali. Hata ile nyepato hujafikiria. Niko na experience. Unajua kupika? Naweza pika, naweza pika mchele, samosa, kaimati, chinsaga, ovokima, tumbukiza yote. We got you covered. Na umefanya kazi wapi na wapi? Nimefanya kazi sehemu mbalimbali, lakini hiyo isitufanye tupoteze focus. Kibarua tunalima, unaona? Hata tukiangalia kwa hii nyumba yako, hii si sofa zako, sio lazima zitandaze hapa kama benchi ya chiwanji. Unaweza sikanisa hii hapa na hapa ikue L, hapa katikati uweke cupboard ama hapa kando uweke dining table. Unaona aje? Unajua hata tukiangalia hii ni knowledge ya kusaliwa nayo, eh? Hii hata pato sijafikiria sana, hii knowledge inakuja preloaded kwa akili. Wewe unaropoka kwa hivi, eh? Hapana. Ni ile unajua saa zingine brain inakuanga overloaded na content. Najaribu ku discharge. Lakini anyway, I am humble. Kuna wakati unaweza nyamaza? Nikisikia njaa. Unajua radio yes hii imba bila battery. Hata wazungu wako kudanganya wakati walisema a curious mouth is the bacteria's watch. Sasa vile wewe ni mwanaume, ningekuwa na mtoto ungeweza kumlea? Why not? Siku hizi wanaume tunapanda na tunapalilia. Ile kitu yenye siwezi peke yake ni kunyonyesha.